Wapi master? Ni hapa. Sasa simkuje muongee ile maneno yenu. Misunderstandings. Subscribe. Misunderstanding. Hata mimi niko na YouTube channel. Channel. Wipe savage pale. Savage. Tuko kwenye set. Hii ndio wanaitanga set life. Set life. Tulete kamera huko nyuma. Tupate. Tuanze mtukua do. Thank you.
volume, tumeongeza volume, mama nizenye mko viti mambo vipi. So sisi tunaitwa Walefu crew. Ah, sisi ni wakode forever. Yes, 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 na tuko salama. Kitu tunasikia tu ni joto. Kuna joto? Joto imewaka. Yes, msalimike sana.